Twende. Hapo sasa leo ndio unajua mzembe nani. Wape watu. Wamesema kijana huyu hajatuaibisha leo katuletea jiko hatuna budi kumuunga mkono. Wametoka kule wameacha kazi zote yani hapa kuna mfanyakazi kuanzia yule wa nje mpaka wa ndani. Makofi kwa tafadhali. Unajua kuna watu huko wana wivu. Wakati tunaanza shughuli niliwaambia jamani sifa wa kina dada mnaijua? Nani anakumbuka jamani sifa wa kina dada mnaijua? Yani hapa kwenye otimbi nilikuwa naona tu watu wanatimbiliana hapa. Nikasema leo kwa kweli Lameck umetufanyia jambo la msingi. Kwa kweli kwa uchangamfu niliouona hivi, wafanyakazi wote inabidi tuige mfano wa namna hii. Ukiwa na wafanyakazi wa namna hii, hata wewe bosi unakuwa na furaha siku zote. Yaani watu wamejiachia utadhani yani leo. Nataka tena. Tuendelee tusiendelee. Wakina dada sasa tuendelee. Wakati ule nilikuwa naona wakina kaka na wao wana sifa yao moja. Ukipigwa tu wimbo lazima mikono kidogo hapa. Sijui wao wanatafuta nini hapa. Umea sasa hivi. Hawa ni kizazi kipya cha mheshimiwa. yani hawa ni otimbi studio. Wape otimbi sasa. Wanakaa wapi hawa mwenyekiti? Wafanyakazi wangu wanakaa wapi hawa? Wanampeleka mama akapeleka kamwani. Sawa. Studio. Sasa naomba nyewe wafanyakazi tunapanga line hivi, mama anapita katikati na gendao leto mkwamano monjo. Studio. Wape otimbi wapange line ya rakaraka alafu mtafutie mama kibao kizuri cha dini. Panga line sasa hapo mtengenezee njia mama. Ajatu haraka mwani mama na watu wake wasale. Oya, sukuma.